MGANAZA Engineering. Save water, stay safe. Karibu ndugu mtazamaji, leo ningependa kukuonyesha baadhi ya design na bidhaa ambazo MGANAZA Engineering wamekwisha kutengeneza. Bidhaa ya kwanza ni kifaa cha kunawia mikono ambacho tulikifunga katika choo cha kulipia kinachopatikana katika soko la Sido, Kabwe, Mbeya. Kifaa hiki mmiliki wa choo alikuwa tayari anayo system ya kunawia, lakini ilikuwa ikitumia koki za kawaida, ilikuwa na sinki, lakini sisi tuka design kifaa ambacho unaweza ukatumia miguu ukaruhusu maji yatoke na pia ukaruhusu sabuni itoke. Kifaa cha pili, hiki kifaa tulikifunga katika chuo cha sayansi na teknolojia kwa sababu ubunifu ni zao la kutoka katika chuo cha sayansi na teknolojia Mbeya. Kifaa kingine tulikifunga katika kanisa la TG, Tanzania Assemblies of God, ambalo lipo soko Matola, Mbeya. Pia tuna kifaa hiki ambacho tulikiuza kwa mteja ambaye alitoka Njombe, ambaye yeye ana ofisi, ambapo amekiweka kifaa hiki ili kila mtu ambaye atakuja ofisini kwake aweze kunawa na kuweza kuingia katika ofisi yake. Kwa hiyo kifaa kama hiki ambacho kina ndoo, anakuwa anajaza maji na pia kina ndoo ya maji machafu, na hiki ni kibeseni cha kuweza kukusanya yale maji yakaingia kwenye ndoo ya maji machafu. Lakini pia hiki kibeseni kinazuia mtu asione yale maji machafu ambayo yapo chini, au yale maji machafu ambayo yapo chini yasiweze kuja kipindi ananawa yasiweze kuja kumrukia yule mtu ambaye ananawa. Lakini pia kuna kifaa hiki ambacho kina sehemu 4 za kunawia mikono ambacho tumekifunga katika msikiti wa Almasjid Taufik huko Soweto, Mbeya. Hapa katika eneo la msikiti walikuwa na sosi ya maji ambayo hayawezi kukatika, kwa tukawapelekea kifaa hiki ambacho ni kwa ajili ya kucontrol maji kwa kutumia miguu, pia kucontrol sabuni kwa kutumia miguu. Kama unavyokiona, kina sehemu 4 za kunawia ambazo mtu akinawa na kusanya maji machafu na kwenda kuyapeleka kwenye system ya maji machafu. Lakini pia tuna design mbalimbali ambazo kama MGANAZA Engineering tunaweza kuzifanya na nyingine tumezifanya kama zinavyoonekana mahali hapa. Ukihitaji kupata huduma zetu, maana ushauri wa kifaa bora cha kunawia mikono ambacho unaweza kufunga katika maeneo ya nyumbani, ya ofisini, sehemu yoyote ambako unahitaji watu wanawe mikono, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba kama zinavyoonekana. Tunapatikana Iunga, Mbeya, Tanzania. Kwa tunatoa huduma ya kudesign, tunatengeneza, lakini pia tunafunga mtambo huu mahali ambapo unahitaji kuweka. Kwa tunakuja eneo husika tunafunga kama mtambo huu au kifaa hiki kitakuwa na system nyingi au washing point nyingi za kuweza kunawa. Tunaweza tukatengeneza zaidi ya 4 kutokana na eneo ambalo unaenda kutumia kifaa hiki. Kama ni shuleni basi zitakuwa ni zaidi ya 4 kwa sababu wanafunzi ni wengi. Kama ni kanisani basi zinaweza zikawa nyingi zaidi kulingana na
mahitaji ya eneo husika, kama ni sokoni au kama ni duka tu ambalo halina watu wengi, kwa hiyo unaweza ukaweka yenye washing point moja. Lakini kama ni sehemu ambayo ina watu wengi zaidi, basi tunashauri iwe na washing point nyingi zaidi. Kwa jinsi na namna gani unaweza ukipata, basi usisite kuwasiliana nasi. Wanasema wahenga kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tumekuja na kifaa hiki kujikinga, hasa kujikinga na kusambaa kwa magonjwa yale ya mlipuko, kipindupindu, magonjwa ya kuhara, magonjwa ya corona, Ebola, TB na magonjwa kama hayo. Kwa hiyo tunakusii ndugu mtazamaji, ona ni namna gani ambayo unaweza ukafaidika na kifaa hiki au na vifaa ambavyo tunavitengeneza. Asante sana kwa kutazama video hii. Natumaini utapata kifaa chako.